Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Leo nataka tujifunze jambo ambalo Mungu anataka tuzungumze, na leo nataka nikufundishe jambo ambalo linaweza kusaidia na kukuepusha na kila kitu ambacho huenda kinapangwa kwa siri na wewe haujui, ila Mungu anataka akusaidie. Leo nataka ujue maana ya kuona ndotoni unaibiwa viatu, unanyanganywa kiatu, au umevaa kiatu mguu mmoja, au umevaa kiatu cha kike wewe ni mwanaume, au wewe ni mwanamke umevaa kiatu cha kiume. Sasa ina maana gani? Ukiona ndotoni umevaa viatu, ina maana ni ulinzi. Kama viatu vyeupe ni ulinzi kutoka mbinguni. Lakini pia kama ni viatu vyekundu, ina maana safari yako itakutana na vikwazo. Lakini kama ni viatu vyeusi, ina maana maisha yako au hatua zako, ina maana zitapitia kwenye giza au zinapita kwenye giza. Lakini kama ni viatu vya blue, ina maana unatembea katika mbingu. Lakini kama ni viatu vya dhahabu, ina maana Mungu ameachilia utukufu. Kama ni viatu vya dhambalau, ina maana hatua zako, ina maana zitakuwa za heshima au mamlaka yako. Kwa sababu kiatu ni ishara ya mamlaka, kiatu ni ishara ya nafasi. Ndio maana kwa mfano rais anapotaka kutoka madarakani, anaweza kuambia kwamba huyu ataingia kwenye viatu vyake, atavaa viatu vyake. Ina maana ni nafasi, cheo, lakini pia ni ulinzi. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 33 mstari wa 20 mpaka 25, anakuambia viatu vyako vitakuwa vya chuma na shaba. Na Yesu mwenyewe, ina maana miguu yake amevaa viatu vya shaba iliyosuguliwa kwenye moto. Sasa hii inatufundisha nini? Inatufundisha unapoona viatu si jambo la kupuuza kiroho. Sasa ukiona umevaa kiatu kimoja, ina maana ulinzi wako haujakamilika. Ina maana pia nafasi uliyotaka, ina maana bado ina misukosuko, au safari unayoiendea bado ina misukosuko. Ina maana pia utaweza kupata aibu kwenye safari yako au aibu kwenye hatua zako, lakini pia na ulinzi wako una changamoto. Ukiona kiatu kimoja kimeibiwa, ina maana kuna mtu anajaribu kupoteza ulinzi wako wa kimungu, lakini pia kupoteza nafasi yako, cheo chako au position yako. Lakini pia ukiona umevaa viatu vya kike na wewe ni mwanaume, ina maana matendo yako ni ya kike, huna nguvu ya maamuzi kama mwanaume. Lakini pia kuna ishara kwamba unatawaliwa na mwanamke. Na maana mwanamke ndiye anayeongoza familia, au tabia za kike au mawazo ya kike, labda ni mbea au ni tabia chafu, ina maana zimekuja za kike. Lakini kama ni mwanamke umevaa viatu vya kiume, ina maana wewe nafasi yako unajiweka kama mwanaume, umeacha position yako ya kike, au unafanya majukumu ambayo angefanya mwanaume, lakini utakuwa na uwezo wa kuyafanya. Lakini pia ukiona kiatu chako kimechanika, ina maana ulinzi wako umeanza kupata changamoto, na nafasi yako au cheo chako kinaanza kupotea au kinapata changamoto. Unapoona kiatu hukioni, ina maana kuna vitu vitatokea, utaanza kupata changamoto ya ulinzi, na cheo chako au nafasi yako kwenye maisha unaweza kuanza kupata misukosuko au kutoonekana au kukosa kibali. Lakini pia unapoona kiatu kinadondoka mtoni, ina maana majaribu yanaanza kusogelea kwenye nafasi yako au kazi yako au cheo chako au ulinzi wako wa kiroho na wa kimwili. Lakini pia ukiona umezama na viatu kwenye matope, ina maana maisha unayoyaishi ambayo yanakuja kupoteza kila kitu chako, ulinzi wako, nafasi yako, cheo chako, nguvu zako. Maana nguvu huwa ipo katika miguu. Nakumbuka kiatu kinaweza kusaidia kukanyaga miba, kukanyaga nyoka, hata siwaze kufanya chochote. Kwa hiyo unapoona umezama kwenye matope ni ishara ya dhambi, uchafu, matendo yasiyofaa. Ina maana dhambi, ina maana ni Mungu anazungumza hayo. Ukiona unajaribu kupanda na viatu vinashinda, vinateleza, ina maana
na nguvu yako ya kusonga mbele inapitia changamoto. Ukiona umeteleza na viatu umedondoka, jua ile nafasi iliyopo, ina maana adui anataka kukutoa au ulinzi unaenda kupotea na unaweza kupata madhara ya kiafya. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zingatia hayo, yafanyie kazi, yaelewe na uweze kujua Mungu anazungumza kupitia ndoto na maono. Ukisoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, maandiko yanasema Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu ajari katika ndoto, katika maono, katika usingizi unapomjia mtu kitandani, ndipo Mungu huyafunua masikio yake na kutia muhuri mafundisho yake. Lakini pia ukisoma kitabu cha Hesabu 12:6, maandiko yanasema Mungu akamwambia Miriam na Haruna akisema, akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono. Lakini kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu kwenye nyumba yangu yote, yeye nitazungumza naye wazi wazi, yani mdomo kwa mdomo, na umbo langu ataliona. Kwa hiyo ukijua hayo, Mungu jua anazungumza asilimia karibu 99 kwenye ndoto na kwenye maono. Wachache tu nakuta wanaweza kusikiliza sauti, wengine ni wachache tu wanaweza kupata ishara, au hata wengine wakipata ishara hawazielewi zile ishara. Lakini pia Mungu anaweza kuzungumza pia kwa namna nyingi, hata kupitia neno lake. Kwa hiyo Mungu yuko hivyo. Nawapenda. God bless you. Unapoona hiyo ndoto usipuuze, chukua hatua. Kama ni kitu kizuri, umeona ni kitu kizuri kimetendeka, basi mshukuru Mungu, omba rehema na umtukuze Mungu. Lakini kama ni kibaya, omba rehema, mshukuru Mungu na ukanseli mipango, maneno. Kuna neno kwa mfano Isaya 8:10, Luka 10:19, Isaya 54:17, Mathayo 15:13, Zaburi 118:17, Hesabu 23:23, Isaya 44:24 mpaka 26, Yeremia 1:10, Yeremia 1:5 na Yeremia 1:12, na Waebrania 4:12 na Yohana 6:63 na Waebrania 12:29. Yatumia hayo maneno, yatakusaidia kuvunja, kuharibu, kubomoa, kuangamiza ufalme wa giza, ili upande na kujenga ufalme wa Mungu na mapenzi ya Mungu. Nawapenda. In Jesus name, shalom.